miongoni mwao. Asema Bwana. Asema Bwana wa majeshi. Hakuna mtu mwema kama Mungu. Pigieni Mungu makofi na mazuri. Amen. Pigieni Mungu makofi na mazuri. Haleluya. Yo amesema already amefanya agano jipya na nyumba ya Israeli. Yes. Israeli kusema mahali popote na kuanga na umbei vijiro paka na madhabahu gani. Uko na kipawa, uko na kazi ya Mungu ndani yako. Lakini kuna roho isema wewe tumikie Jehova. Jehova ametuma na ufungulie. Amen. Jehova ametuma na ufungulie. Amen. Haleluya. Amen. Baba iko na nia ya uzeeke bila kutumika. Yes. Ukizama ndipo uliacha na mama yako na wazazi wako. Yes. Sijui na baba. Mungu anataka sasa atushike na mikono. Amen. Agano jipya live. Haleluya. Amen. Kutoka leo, unaenda wasema bila mama. Yeye mzaini aondoka. Sasa na mzaini aondoka. Amen. Aimeka. Amen. Zaurika. Pokea agano jipya. Amen. Haleluya. Amen. Jehova akafanya agano jipya na nyumba ya Israeli. Amen. Na ukaweza kubadilika. Jehova akawa wao. Na wakawa wajukuwa. Mambo ikabadilika. Kizito mambo imebadilika. Kizito mambo imebadilika. Wale ambao walitumwa na Jehova. Wakatumwa na Jehova. Kama mabalozi. Nchi zingine ya manchi yake. Kama nchi ya bali chema kuihupe. Kumbuke kama watu wa Mungu. Nchi ya Kenya iko na mabalozi India. Iko na mabalozi Tanzania. Iko na mabalozi Uganda. Na kuna zingine za nchi. Iko na Parosi anatumangwa, lakini anatajagwa sana. Anafanya nene, anafanya chake nini, anainua chake mahali inui. Kuna wakati na vikanga, either after election wote wanatolewa. Wenye hapa wafanyi kazi jema. Wale hapa wamekuwa kufanya kazi jema wananyuliwa. Rumbo zika la baganda. Taka ni kuambie. Danyezu na kuanga mabarose. Mabarose na kigeza na juwa ni kusema nini. Parose ya tani wa Jehova. Nani na kwa ina roho. Kazi mata inuliwa. Kazi mata barikiwa. Kazi mata lewa ikine. Wale mabarose. Kazi wana kwa ina roho. Katua warisha. Baganga. Kachawe. Kama wazipa. Hapa wanajifanya mabaruzi. Wanajifanya mabaruzi. Uparuzi wata usiofamu yoko. Uparuzi wata usiofamu yoko. Tumarizema mwela ulimaguni wate. Mutawapiria marichema. Kwa kila kiupe. Kwa wakoka hata ukumiwa. Hata kwa wakata kuwakoka. Hata shindwa na mambo. Na ikamutu hata chomeka. Niseme hili. Lazima tuwe mabalozi wema. Yes. Yabali tulitumwa yake na Mungu tukaiombee. Amen. Lazima tuhubiri tukua mabalozi wema. Nimesema jioni ya leo. Yes. Kama yule balozi kafanya na naga atafanya kazi vibaya. Lazima avutwe kazi. Lazima aondolewe pale na familia yake. Balozi anatumwa na familia yake. Anapokosa kuaminika. Anakuwa mwema. Anaondolewa kwa pale. Anavutwa kazi. Anarudi na huko kwenda kukaa maisha baya. Na kwenda kuishia na huko. Nimesema hivi. Wote mabalozi. Wote mabarose, wasioma mweoko, wasioma kilito, wosema, kutisa na usherati, na ukapa, na uparaji. Joma nasema kuhari ya kuona. Haleluya. Kuhari ya kuona. Amen. Jioni ya leo. Haleluya. Kuna watu wa mutu wa kazi. Haleluya. Amen. Wamekojewa siku muna mrefu sana. Wamekojewa. Mimi nataka nikoda ni ya roho. Kuna mabarose za hiyo wako kazi. Wema barozi tafuzina kigere zako wenye zoteka. Nimesema mabarozi. Bwana asifiwe. Nimesema mabarozi. Hebia tukajia tafuzige ni bani. Na nimesema hivi. Mabarozi wote. Hapa hawajakuwa kufanya kazi jema. Wamejitia na ujirati na umaraya. Na uwerimu mwingi. Mwende wa sabu kwa kazi. Tera nipa wako kazi tena. Haleluya. Amen. Tera nipa wako kazi tena. Hawako kazi tena. Mabarozi wote hawajakuwa vitimu. Hawako kazi tena. Wameonywa sana. Wametazamwa na rais wa nchi. Na njia zote na kabineti yote. Sasa ni ukahamba tu wao walienda nchi nyingine. Na mambo mabaya. Sasa watakuwa kazi. Amen. Haleluya. Pia Mungu mwongozo wako. Amen. Haleluya. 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 Kwa mambo mapenzi ya Mungu na kweli na roho. Yes. Kweli mabarusi wazuri miaka yote. Na upo kwa mabarusi wa ajabu miaka yote. Ina neema. Jesus. Niji na ondoa kwa wote wanavutwa kazi, wanaotolewa katika ambao hawapati kazi jema. Hivyo ndivyo Mungu amefanya kitu na moyoko. Mabarozi wote wenye wamsaidii, wote wa kumwaibisha, hauko tena.
In the name of Jesus. Amen. Unen ko tupuna bela kubariki. Amen. E twa ko penda, mana niwe bana. Na twa ko penda, twa ko penda, mana niwe bana. Twa ko penda, twa ko penda, mana niwe bana. Na twa ko penda, twa ko penda, kwa hivyo kuna kukua kwa mbibu ya mapema mtu wa Mungu. Takali kuwa pia hivi.
ni vyema kuja tuombe.